Karibu Dar es Salaam, kitovu cha soka la Tanzania. Wanacheza siku moja baada ya watani wao wa jadi Yanga kushinda bao 1-0 dhidi ya Namungo Football Club. Referee Ahmed Arajiga anaingiza timu zote mbili na wachezaji wako tayari kabisa. Ayub Lakred yuko uwanjani kama kawaida na leo ameanza fundi wa kandanda. Mimi ni Baraka Mpenja, niko na mwenzangu Ayubu Hinjo. Bila shaka hii itakuwa ni mechi nzuri ya kuitazama katika dimba hili la Uhuru Dar es Salaam. Na kila mtu anasubiri kuona Baraka ni kitu gani ambacho kitakwenda kutokea baada ya muda mrefu kupita. Wana Mangushi usinga wa kikosi cha Coastal Union, mabadiliko katika nafasi kadhaa ya Sadio Kanute, lakini Luis Mikisoni amekuwa mwili dhidi kitu gani ambacho atakwenda kukiofa. Lakini kwa upande wa kikosi cha Coastal Union nao wanaonekana chuma kwenye mchezo dhidi ya Mtibwa, na yeye amepewa ya mashabiki ni mengi. Uwanja wa Taifa wa zamani huu kabla ya kujengwa uwanja Benjamin. Here we go. NBC Premier League, Simba Sports Club, mfalme wa nyika, vigogo wa soka la Tanzania. Ya kuchezea mpira ni makubwa mno. Naam, Mohamed Hussein ilikanyoka back pass. Kisigino kile Triple G anamwachia mzee wa makorokoro Ibrahim Ajib taka kupeleka mwamba wa pili, lakini kwa Ayub Lakred ilikuwa off target. Alifunga bao dhidi ya Mtibwa lakini mchezaji wameruhusu mawili pia. Chama Che Malone Fondo kwa namna gani? Saidoni wanzongiza katika nafasi nzuri, bado wasimama vyema kabisa. Che Fondo Saidoni wanzongiza, control itakubali wa Coastal manavyoutaka. Mambo ni mengi kweli kweli. Ni foul Daudi Ibrakadabra, fundi wa kandanda huyu, kipaji halisi cha soka. Amekutana na mwamba Mzamiru Yasin, kipara kile kinatoka jasho la kazi, lakini Simba anasimama vizuri kabisa. Tyson Saido ni Wanzonkinza, ni foul ikiwa ni dakika ya 5 tu. Premier League alikwenda kumzonga mwamba Lusaka, alifanya kitu mbaya, inaitwa ile kitu kwa miraji ya sana najiamini kweli kweli. Mbweni tayari kwenye pressure sasa ya Luizi Jose Mixon, anapoa mpira ule mwamba Lusaka, Cletus Chota Chama Baleke, ni Jean Baleke aliyekosa nafasi. Levi Mwanawasa Zambia anawakumbusha kwamba the best siku zote anasahihisha wakati mwamba Lusaka yuko chini. Amekaa akienda kupongezwa na wenzake, hapana shaka amepata maumivu, lakini kamba imekaa. Jean Otto Usibaleke, mwamba Lusaka, Cletus Chota Chama alibembeleza, akaweka lovely pass, sex pass, nice football. Jean Baleke amekandamiza upande wa kushoto goalkeeper. Mwamba Lusaka amemwekea Baleke, amewakumbusha kwamba the best. Bao ndani ya kamba 1-0. Telling pass kutoka kwa mwamba wa Lusaka, Triple C, pasi ambayo ilikuwa inazungumza kwamba yenyewe ni bao, na Baleke anatapini ule mpira. Utasifu kazi ya Luis Jose Mikison, amefanya pressing ambayo Lamek Lawi sidhani kama alitakiwa kufanya kile alichopasa. Saido wasijua akamweka mtu kama koni hivi. Mzamiru Yasin piga back pass kumtafuta Henoki Barakoa. Tuliona salamu ambazo walipeana kabla ya mchezo kuanza, nyingine kila Mohamed Hussein, mwamba Lusaka, tuone Saidoni Wanzongiza, anaweka nyingine tena kule Baleke. Alalalala, wagosi wakaya Coastal Union wanaadhibiwa kwa mara nyingine na Jean Baleke. Kuna wakati atakukera, kuna wakati atakuudhi, utasema wa nini Jean Baleke, lakini kuna wakati atakupa furaha kubwa kabisa. Iliwekwa kwa Saido, akaachia kiki moja kali, goalkeeper kaitema. Jean Baleke kama nanawa tu ameweka mpira ndani ya kamba, pressing nyepesi rahisi. Bao la pili kwa Simba, bao la pili kwa Baleke. Anazidi kung'ara tu, goli la 4 katika msimu wa NBC Premier League. Kwenye eneo kama hilo unategemea Jean Baleke atafanya nini? Anatapi ni mpira. Mohamed Hussein hakutaka kuwa mchoyo, vipasi ya viwango kutoka kwa fullback wa mpira, kapteni wa Simba anaiweka pasi kwenye njia Jean Baleke, na inamfanya Ayub Lakred sasa aweke tabasamu kwenye uso wake. Nyanda huyo wa boli Ayub Robaldinho ambia mambo pia dole, anafurahi kweli kweli. Samba Roketo
Zabalek dakika chini ya 12 ameshafunga magoli mawili akiongoza Simba hapa. On target ni 3 kwa Simba, mawili ni magoli, 1 kwa Coastal Union. Wagosi wa Kaya Mangush. Wastani mzuri unaweza kusema kwa nafasi ambazo wamezitengeneza Simba mpaka wakati huu. Inageuzwa upande, anatafutwa ni Haji Ugando. Anaokia tena Haji Ugando. Anaingia mzima Heno Kinonga baka Varane. Analalama kweli kweli Heno Kinonga baka. Bila shaka anakumbuka ni kadi nyekundu. Ni kadi nyekundu na kwenda kwa Haji Ugando. Alimwekea ile inaitwa inge ile. Lekre spray. Ni straight red card kwa Haji Ugando. Amecheza vibaya, sina shaka ni maumivu makali sana ambayo anapata Heno Kinonga. Haji Ugando kadi nyekundu, wakati captain Ibrahim Ajibu Migomba yuko chini pala kitafakari nini kimetusibu. Dakika kwanza 20 hizi na wapo 2-0. Ni mabadiliko bila shaka, hawezi kuendelea na mchezo. Heno Kinonga paka ana muda ya ngao ya jamii, akinaona sura au nyuso za wachezaji wa Simba zikiwa na huzuni wakati wa kiraka. Backup ya Simba wakati wote Kenneth Wilson Juma anaingia. Ilikuwa ni foul mbaya, foul hatari kweli kweli. Alikuwa ameshaucheza mpira lakini akakutana na mguu ule. Naam, pembeni ya goti kidogo. Haji Ugando alikwenda kuweka mguu na wakati kuongea kwa namna gani ambavyo na yeye mwenyewe anasikitika, huku akielekea kule ambapo Heno Kinonga anapelekwa kwenye gari la kubebea wagonjwa, akipashapasha kidogo Kenneth Juma, lakini kuangalia kwa namna gani wanaweza kujipanga safu ya ulinzi. Anakwenda kuzungumza naye angalau ampe neno la kumtakia kila laheri. Amepata majeraha makubwa bila shaka Heno Kinonga mpaka Varane. Huzuni imetawala kwenye bench. Emmanuel Okwi akiweka hat-trick, vile vile Medi Kagere akiweka hat-trick, mengine ni Chama na Hassan Dilunga, huku lile moja la Wanamangush na Hafidhi. Kwa hiyo nasubiri kuona kwa dakika zilizosalia kitu gani ambacho kitatokea kwenye scoreboard, ikiwa tayari mnyama yuko mbele kwa mabao mawili. Ameshampasia mpinzani, anawekewa katika nafasi Luis Jose Mekison. Luis Mekison, penalty. Referee Ahmed Arajiga amefunika mkwaju wa penalty. Sofa wachezaji wa Coastal Union hawana furaha na uamuzi wa referee. Konde Boy alikuwa anajitafutia nafasi pengine kuandika bao, lakini alikwenda kusukumwa nyuma. Amesukumwa na Dennis Motzaka. Ni penalty. Lakini ameamua kwenda kumpelekea Zabalek. Fair play. Kwamba piga hat-trick, kaongeze idadi ya mabao. Tayari 4 kwenye kamba za timu pinzani. Nyota wa zamani wa Kunguru wa Lubumbashi, Zabalek. Hat-trick. Otos Baleke anafunga hat-trick ya kwanza msimu huu katika NBC Premier League wa NBC baada ya Faisal Salum Faith Abdallah. Zabalek yupo kwenye ubora mkubwa. Goalkeeper alijaribu kujaribu kucheza, lakini anambia bado hujasema, yani hapo bado. Chuma cha 3-0. Hat-trick ya Zabalek mnyama. Na mpaka wagosi waseme wapi wameficha, wanaonesha hivi sasa bao la 3 Jean. Yes, wakiwa wanashika nafasi ya 4 katika msimamo wa ligi, Simba Sports Club leo hii wanatupa karata yao ya 3 katika mchezo wa NBC Premier League utakaopiga majira ya saa 10 za jioni dhidi ya Coastal Union kutokea kule mkoani Tanga, jijini Tanga. Ni mchezo mkubwa ambao tunategemea kuona vikosi vyote viwili vikitafuta alama 3 kwa kila mmoja kwa nafasi yake kulingana na ubora wa kikosi chake. Kumbuke kwamba mpaka sasa msimamo ni kwamba ya Africans wenyewe wanashika nafasi ya kwanza wakiwa na jumla point 9 na magoli 11 ya kufungwa. Hawajafungwa wala kuruhusu goli lolote.
wakifuatiwa na Mashujaa wenye pointi 7, lakini pia Azam FC wanafuata nafasi ya 3 huku wakiwa pacha na nafasi ya Simba Sports ambao wote kwa pamoja wana jumla ya pointi 6, ikiwa ni tofauti ya magoli ndio ambayo inasababisha mmoja awe juu ya mwingine. Leo hii klabu ya Simba wachezaji wote wako fit tayari kwa ajili ya mtanange huo unaoenda kupigwa majira hayo saa 10 za jioni, na kila mchezaji, mabenchi ya ufundi pamoja na makocha wako tayari kisaikolojia kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanapata ushindi katika mchezo huo mkubwa ambao unapigwa hayo majira ya saa 10 za jioni. Karibisha kama ni mara ya kwanza hujakutana na video zetu, basi uweze kusubscribe. Hii ni Vivo HD, kituo pekee ambacho kinakupa highlights mbalimbali za michezo Afrika, nje ya Afrika, lakini pia na kwa katika mabara mengine yote duniani kwa ajili ya kuletea na kusogezea zote za kimichezo kwa wakati kabisa. Asante sana kwa kuungana na sisi Vivo HD. Uwe na wakati mwema, na usisahau kusubscribe kwa ajili ya kuwa updated na taarifa mbalimbali za kimichezo uroke hapa Vivo HD bana.